Kama mguu sita unaweza kulipa maybe kama shilingi 70,000 ama 50,000. Sasa hii unapata pale unalipa karibu 100. Na ukiangalia hakuna kazi inaendelea pande hii. Na unajua sasa serikali pia wanafaa kufavor defending on the areas ambaye sasa kama hapa hakuna biashara inaendelea, kama wengine wamefungwa mkono, hata wao pia wanafaa kujali wapunguze hiyo tarifa depending on the situation. Kwa sababu kama sisi wafanya biashara ya Kenya tuko tayari kulipa ushuru. Lakini kama Ethiopia wenzetu waezi wakakubali wapite pande hiyo, inakubidi upite pande ya chini. Na hayo si kila mtu anafanya, ni mtu mmoja mama analeta kama gunia moja ya maragwe, anasanya, ikikuwa kubwa anaenda kulipa pale KRA. Bado kwa ile pesa ambaye tarifa imeongezwa, kuna faini huwa wanatuza mtu. Hayo faini pia wanafaa kuachwa. Kwa sababu si kupenda kwao. Hiyo ni between two relations, na ndio maana tunakuwa na diplomatic system ya both countries. Wanafaa kujalia, ni kitu ambaye inaangalia juu, haifai kutuangalia sisi kama wafanyi biashara chini. Like we have mentioned earlier, that there was a problem in that Ethiopia did not have a framework to support the small scale traders do business legally from the border, but they have mentioned that they are working on a framework and the protocol is in the process. Once that is completed, then we expect to solve a lot of our problems, because small scale traders will now be facilitated to do business through the OSBP and legally through the OSBP through the normal the legal route. Yes. Kumbuke sisi lazima tunapata usaidizi mzuri. Unajua njia halali ni hiyo huko, na hapa nasema njia si mzuri, corruption, anti-corruption. Hawa na katasa anti-corruption. Sasa kama ni hivyo, sisi hatuna mali tupita boda, kuna ushuru ni zaidi. Na kitu sisi tunaleta kidogo yote, hakuna faida ndani, tunaingia hasara tu. Kila kireti ya nyanya ni maji, ni mbaya. Na mahindi kilo 100 kama analeta hapa, anaingia hasara. Sasa ile agreement, bilateral agreement, ile head office walifanya ni kama inapotea tu hapo katikati. Hiyo ilikuwa imebaki tu kwa kamera, imebaki tu kwa video, lakini hapo kwa ground vitu ni different. Tunaomba watu wetu, kama ni hiyo ni agreement inafanyika, lazima serikali ya Ethiopia mkalishe, muongee vizuri, muelewane, kwa sababu ifunguliwe rasmi, kwa sababu hakuna vile unasema pande ya Kenya imefunguliwa lakini Ethiopia unaambiwa usicross, unaambiwa hivi mzigo unaleta, unaambiwa leta hiyo mzigo, wanaweka hapa, unaambiwa unapigwa, hata hawa mama wanapiga. Unaona, wengi walipoteza mizigo yao, wengi walikosa mamilioni ya pesa kwa taxation. Wa tax vizuri, hakuna mwananchi atatoroka kupitia hiyo custom. Ile kitu mnafanya mkiongeza tu tax, mjue mnafukuza mwananchi, kwa sababu mwananchi hawezi pata kitu na hawezi kufa, lazima atafute na njia yoyote. So sio kwa sababu hawaelewi ama kwa sababu hawataki sheria ya serikali, wanaelewa, lakini lazima wapate kitu maziwa. Ndio maana saa nyingine unakuta wrong side. So tunaomba sana serikali waangalie hapo kwa taxation, at least kitu kama mayai, maziwa na maji, hizi vitu kidogo kidogo. Hii ni kitu tu watu wanakunywa, wanaishi maisha nayo. In terms of preparing border trade protocol for small scale traders at training border of Ethiopia and Kenya, the government of Ethiopia is working for preparing a legal framework for small scale trade. This legal framework is consulted with the Kenyan Ministry of Trade at the last month in July, a meeting organized by IOM, and action plan is prepared to conclude that bilateral agreement between Ethiopia and Kenya
Therefore, the Ministry of Trade and Industry of Ethiopia is working on it, and it will come up with a better solution and legal framework for the operationalization of small-scale trade. This is for formal import-export, not for small-scale trade. So when an NDF were formally export, if import were small-scale business, it EMT were export, if import, questions were soon like here. As I have said earlier, the small-scale trade protocol is in the making. Therefore, what type of goods to be traded between Ethiopia and Kenya? At what volume? What would be the tariff rate? Will be decided at the finalization of this small-scale trade protocol. Okay. Yo, there's one.